Kijana, umeanza kuweuka. Mganga, nimemuona kweli hapa mganga. Nimemuona hapa mganga. Nitasaidika vipi mimi? Naona mambo yashaanza kuwa magumu. Daro, mbona nashindwa kuelewa kuwa Kaila hakupendi? Alafu mbona unakuwa kinyang'anyiro sana? Kaila ni msichana mrembo sana, aliyeumba kumbika, na ni yeye ndiye niliyemshukuru. Kwa kuwa sisi hatukuumbwa ama si wazuri. Daro, nakupenda sana, lakini huwezi jua thamani ya neti mpaka pale utakapoumwa na mbu. Kaila, hana mpango na wewe. Sema, ninaomba chura, na hatu nifanye mimi tembo nisinywe maji. Kaila, ananipenda sana. Wewe, pambano lilo jingiza ni gumu sana. Na nikuonavyo, wewe ni muoga sana. Hicho alicho kupa mganga kita kuramba. Wewe ni nani? Sina muda na wewe kwa sasa. Lakini, kama unataka usalama wako, alicho kupa mganga, achana nacho. Mganga? Daru nina kwa mganga? Kaila, Kaila, mbona haraka haraka? Dume, nilikuwa na harakisha, kuna kitu nampeleke rafiki yangu. Oh, Rehema. Hata hivyo, kuna kitu nataka unisaidie. Ah, kwa nini unamjua? Ehe, nakusikiliza. Unajua huko mtaani mimi ni mgeni, na tulikuja huko na rafiki yangu. Anaitwa Abu. Nilimpoteza mpenzi wangu. Na tulipata fununu kwamba anakaa huko kijijini. Hivyo basi nikajichukua mimi na rafiki yangu kuja kumtafuta. Lakini cha kushangaza paka sasa sijapata hata fununu kumhusu. Yupo vipi? Huenda nimewahi kumuona au kumsikia. Ni mweupe, mrefu lakini sio sana, alafu ni mwembamba. Nikipata ujumbe tutatelo kondi. Sawa, hata hivyo, nataka kuzuru bahari. Maana nimekupeza sana. Sawa, Dume. Endapo nitapata lolote, sita kukombe. Thank you.
kijana. Mbona unalala? Zumbulukwa. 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 Soko kwangu. Soko kwangu. Kijana unateseka sana. Hii dunia na mateso lakini ganda goma tu. Zogo gwangbo. Zumbulukwa. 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 Kijana tulia. Tulia vivyo hivyo. Mizimu inakushughulikia. Na leo nisingekuwa poa. Ungekuwa chizi wewe. Kijana, vitu ulivyoingia bila kinga ni sawa na kupiga ukuta ngumi. Na ni lazima tuwe makini sana abu. Makini sana. Umeelewa? Ganga, kwa kweli sina jinsi ya kujiopoa. Nataka msaada wako, maana Zura ataniua. Kijana, Zura ana msaada mwingine. Sio bure. Lakini nakuhakikishia tutapambana. Hakuna kinachonishinda hapa duniani. Mimi ndio shemeji yake na shetani. Sauda, tutapambana. Masika, unajua kabisa tuko salama. Mbona unataka kuleta shida? Nilizungumza na Isiaka. Akaniambia alikuwa na njiani peke yako. Nilikuwa nimeenda mtoni. Sijui kwa nini Isiaka alikufuata. Sikiliza Masika, uwezi jua utamu wa sumu mpaka uilambe. Na endapo utakuwa na kichwa kikubwa, hakikisha na akili iwepo. Sitaongea tena. Sawa dada, tusifanye mada. Na huyo Isiaka yuko wapi? Mara mwisho nilimwona nyuma ya nyumba yetu. Zuhura, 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 Zuhura mtetema. Zuhura, Zuhura, Zuhura mtetema. Zuhura, Zuhura, Zuhura mtetema. Zogo gwangbo. Jebede, jebede, jebede. Mganga, mganga, sasa tutafanya nini? Maana nimebakia peke yangu mganga mimi. Nitafanya nini mimi? Kijana, nataka ufuate kila jambo ambalo nitakalokuambia. La sivyo, utapotea kama alivyopotea ngoa. Kafara hii ni itakayokuokoa kwa sasa. Hivyo basi, acha tuanze mchakato. Rijiswaro. Rijiswaro. Ekeche mwambira mula mwana chara. Aya, ekeche mwambira mula mwana chara. Pekeche,
Kijana, sasa unaweza kukamilisha kafara yako. Fanya sasa. Fanya kijana. Mbona chelewa? Ama unataka pia na upotee? Mganga, ameenda wapi? Hii ya leo ni kali zaidi, haijawahi kunipata. Sasa tunafanyaje mganga? Sitaki kufa mimi, sitaki kupotea kama mwenzangu walipopotea mganga. Mimi nimefungi mabele, nitajua cha kufanya. Punguza jazba. Soka bango. Isihaka, nilikwambia usitoke, nilikukanya. Lakini ukunisikiza. Mungu atakutolea kafara. Kwa sababu ya umakinifu wako, hafifu. Nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa nimefungwa kamba. Alafu kakangu wa kambo walitaka kunitoa kafara. Kaka? Ndio. Ni hadithi ndefu. Ila umejuaje? Maana huko wakiniteka. Kwani ilikuwaje? Mbona nichanganya? Masika aliniambia ulikuwa nyuma ya nyumba. Sikumbuki. Nilijikuta tu nafuata sauti. Mpaka pale nilipofika mwisho, nikajikuta nakabwa na kufungwa. Siapa. Endapo utahisi lolote usisite kuniambia. Sina maelezo ili lile tokee.